Na mtazamaji, ni habari mbaya kwake Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua. Hatua hivi punde ya Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ni ya kwamba Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ameweza kutofautiana kabisa na kile ambacho Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua aliweza kuzungumza usiku wa jana kuhusiana na watoto wake wawili ambao waliweza kufanikiwa kupewa mkopo wa shilingi milioni 600. Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ameweza kumwomba Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua aweze kuonyesha stakabadhi zilizoweza kumsaidia ama kuwasaidia watoto wake kufika katika hatua ya kukopeshwa kiasi kikubwa cha fedha cha milioni 600. Idadi kubwa ya wananchi wa Kenya pia wameweza kujitokeza katika mitandao tofauti ya kijamii kupinga alichoweza kukizungumza Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua, wakiamini kwamba huenda pesa hizo ndizo pesa ambazo hivi sasa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah anazidi kuweka wazi kwamba Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua aliweza kuzipora, ila asiweze kufahamisha wananchi wa Kenya uongo kuhusiana na watoto wake kuchukua kiasi hicho kikubwa katika mikopo ya benki. Je, mtazamaji wa mtazamo wako ni upi kwa kauli ambayo Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ameweza kumjibu Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua? Unaweza kukubaliana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua kuhusiana na mkopo huo ambao watoto wake waliweza kukabidhiwa, ama unamuunga mkono Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ya kwamba Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ni vema kuwasilisha stakabadhi ya makubaliano kwa mikopo hiyo yenye thamani milioni 600?